Mambo vipi mediali? Safi safi kaka. Kwema mkuu. Mshukuru Mungu. E bwana, mniambi nini mikakati yenu mpaka mmefikia tu kuja kupanda mlima Kilimanjaro? Ya ni kwenye kukuza utalii wa utalii wa Tanzania, na Simba tumekuwa na hizo fikra muda mrefu. Hata kitazama katika mashindano ya kimataifa tumekuwa tukivaa jezi za Visit Tanzania, ishara kwamba tunataka kupromote vivutio vya kiutalii ambavyo vipo Tanzania. Na leo tumeamua kuja katika mlima Kilimanjaro maksudi kabisa kwa ajili ya kuja kuzindua jezi zetu, na lengo sio tu kuizindua jezi lakini kutangaza vile vile mlima Kilimanjaro. Namshukuru Mwenyezi Mungu, safari imeanza hii leo, watu wanaelekea kileleni, hadi kufika siku ya Ijumaa itakuwa ni uzinduzi rasmi wa jezi zetu.